wa uwanja wa kanisa Judea Pastoral Group ndio wataongoza changizo mwezi wa 10. Wanaombwa kujiandaa mapema kwa ajili ya ordination ya ndugu yetu John Rugi. Church departments kama ifuatavyo: ya kwanza tutakuwa na church board, ya pili men fellowship, ya tatu ladies fellowship, ya nne youth fellowship, ya tano pastoral groups. Watatuma wakilishi wawili wawili. Nauli ni shilingi 800. Majina yote yapeanwa kwa ndugu Anthony Chege wakisaidiana na ndugu Tim K. Kamiki na dada yetu Mayor Richard. Tangazo la tano, Wafilipi wakutane baada ya ibada. Alafu all ladies pia wanaombwa kubaki baada ya ibada. Ni hayo tu, mbarikiwe.